kuuliza maswali Sarafina. Hivi Mariam aliwezaje na kutaka kunifanyia hivi mimi rafiki yake kipenzi? Kumbe binadamu ndio tulivyo hivi, tunabadilika ghafla tu. Kama nisingekuwa na msaada wote, Sarafina mimi singekufa mpaka sasa hivi. Mariam, tamaa gani hiyo rafiki yangu? Kwa kweli siamini mimi Sarafina. Ha? Kweli mama yangu alikuwa sahihi kwa kuniambia, Sarafina mwanangu, hata kama ni rafiki yako amekusaidia kiasi gani, lakini usimpe moyo wako, usimwamini kwa kila kitu, anaweza kubadilika muda wote. Ah, mama yangu ulikuwa sahihi. Mariam, siamini kwa kweli. Siamini Mariam. Wewe tulishibana na kusaidiana katika mambo tofauti tofauti, lakini ulitaka kuniua mwenyewe. Ah, Mariam, siamini kwa kweli mimi. Ha? Sarafina rafiki yangu, naomba unisamehe. Ha? Osmani rafiki yangu, kuna jambo nataka nikushauri. Ada, ehe, niambie rafiki yangu, jambo gani tena hilo? Ha? Osmani, unajua wewe sasa hivi una uwezo wa kiuchumi, una pesa nyingi rafiki yangu. Sasa unaonaje ukamuoa Sarafina? Mfunge ndoa. Unajua Sarafina hayakuwa makosa yake. Osmani, inabidi utambue hilo. Sarafina hayakuwa makosa yake, na mtoto watu alikuwa anakupenda kweli kweli yani. Sasa mimi nashauri muoe Sarafina, mfunge ndoa na muwe mke na mume. Mtaweza kuyatatua na kushirikiana. Ha? Rafiki yangu mchembia kuni. Ala, unayosema ni kweli kabisa. Ilikuwa ni jambo la busara nimuoe Sarafina. Sasa rafiki yangu, naanzia wapi? Mchakato mzima wa masuala hayo hata siujui mimi. Osmani rafiki yangu, hayo masuala yote ya ndoa yako niachie mimi. Mimi rafiki yako mchambia kuni, nitashughulikia kila kitu. Wewe ni ndugu yangu bwana. Wewe ni ndugu yangu kama baba mmoja mama mmoja vile. Rafiki yangu, niachie mimi hilo swala, lakini nina jambo la msingi nataka nikwambie. Alo, ehe, niambie rafiki yangu, jambo gani tena hilo? Sarafina, naomba unisamehe shoga yangu. Nisamehe ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu kipenzi. Sikujua mimi kama tamaa zangu zingenifikisha hapa Sarafina. Sikujua mimi kama tamaa zangu zingenipeleka mpaka hapa. Sarafina, naomba unisamehe mimi. Mariam, yani siamini kwa kweli. Baada ile siku kuambiwa na yule malaika kwamba unataka kuniua, sikuamini macho yangu mpaka akili yangu ikavurugika. Nikajiuliza, rafiki yangu huyu huyu Mariam tulishibana na kusaidiana katika mambo mengi, leo anataka kuniua kisa tamaa ya pesa? Mariam, nikaamini kikulacho kinguoni mwako. Yani Mariam ulitaka kuiteketeza roho yangu kisa milioni 800. Zingekupeleka wapi Mariam? Mariam, siamini mimi. Yani nikwambie tu, imani ya mwanadamu iko mara moja, lakini ukiharibu mtu yoyote, ikitokea akaiharibu, basi hairudi tena. Mariam, sikuamini mimi tena. Ha? Sarafina shoga yangu, najua hilo, najua nimeuvunja moyo wako, najua nimeharibu imani yako juu yangu Sarafina, lakini naomba unisamehe shoga yangu, naomba unisamehe. Wewe ni rafiki yangu kipenzi, nisamehe na tuwe kama zamani Sarafina, nisamehe shoga yangu. Mariam, nilijua utarudi tu kwa sababu niliambiwa kila kitu kwamba watakuokoa.
Mariamu, nilikuwa nasubiria urudi. Nikwambie ukweli tu Mariamu. Mimi bora nikaishi polini au nirudi kwetu kwenye mateso, lakini sio kuishi na wewe. Sio kuishi na wewe Mariam. Naenda kuchukua kila kilicho changu na naondoka Mariam. Naondoka. Ha? Sarafina, nisamehe shoga yangu. Usiniache mwenyewe. Nishakuzoea Sarafina. Nisamehe shoga yangu. Mariam, ebu jaribu kuishi peke yako. Wewe unasema umenizoea. Sasa ungeniua, ungeishi na nani? Ungeishi na nani? Mariam, kwa heli. Osmani, rafiki yangu, nakushauri jaribu hata usiku wa leo umtafute Sarafina na umchukue, umtoe hata Dina, mkae pamoja wawili ili muyajenge, mwanze upi rafiki yangu. Hili litakuwa ni jambo jema na litajenga fikra mpya katika maisha yenu. Ah, mchembi ya kuni rafiki yangu. Ala, una mawazo mazuri kweli rafiki yangu. Sasa wacha njiandae na ifikapo usiku leo nitamtafuta Sarafina. Najua yupo kwa rafiki yake Mariam. Nitaenda mpaka kwa Mariam. Nitamwambia Sarafina nataka nikutoe auti. Najua atafurahi sana, maana siku ile nilimwacha vibaya. Alikuwa na majonzi kweli kweli yani. Ah, mchambi ya kuni, una mawazo mazuri kweli rafiki yangu. Sasa wacha nikajiandae kwanza ili baadaye nijue cha kufanya. Basi fanya hivi rafiki yangu. Huu utakuwa mwanzo mzuri sana kwenu. Askali, huyu inabidi apokee adhabu inayomfaa. Malikia na maaskali wako, naombeni msinifanyie hivyo jamani. Naombeni msinifanyie hivyo, mnisamehe tu. Sitarudia tena. Sitarudia tena mimi. Askali, hakuna kumsamehe mdhalimu. Kumsamehe mdhalimu ni sawa sawa na kumtesa mnyonge. Sasa huyu lazima apokee adhabu kama anaupokea watu wengine wakikosea. Najua mnaijua adhabu gani. Ha? Aha, mtukufu Malikia, hiyo adhabu niachie mimi bwana. Niachie mimi kidume cha mbegu. Nakwambiaje, huyo anayejiita sijui nani, sijui jini mkoa baharini, nakwambia ataeleza. Ataeleza tu mpaka atuletee watoto mapacha hapa. God have mercy upon us. Mtukufu Malikia, mimi kama Krisi, kama kiongozi wa Viparangoto Ninjas, nimeridhia kikaragosi wa kiume aende akampeleke huyo mdhalimu anayejiita jini mkuu wa baharini katika pango la kutoa upwiru, na amtoe upwiru ili amzalishe watoto mapacha ili ajute kuzaliwa. Hii ndio adhabu inayomfaa. God have mercy upon us. Hey, nakumbuka jamani, nakumbuka. Mimi siku ya kwanza kukamatwa katika pango lile la kutoa upwiru, nakwambiaje, mimi nilikoma. Mimi na dada yangu tulikoma. Yaani mimi sikupewa nafasi hata kupumua. Nilitembeziwa moto mpaka nikajuta kuzaliwa. Mpaka mwenyewe nikamsaliti mzimu mkuu, nikahamia huku. Wewe unafanya mchezo nini? Sasa nasemaje, kikaragosi wa kiume, naomba umtembezee moto huyo mwanamke anayejiita jini mkuu baharini mpaka umkomeshe. God have mercy upon us. Sasa nadhani wewe mzalimu, siku yako imefika. Idadi ya maaskali wangu wameridhia kikaragosi wa kiume akakutoa upwiru. He, nasemaje, utatembezewa moto wewe mpaka utajuta kuzaliwa. He, sasa naamuru nguvu ya malaika, malaika wa haki, mchukueni huyu mdhalimu na mumpeleke katika pango la kutoa upwiru ili akapokea adhabu yake. Ha? Jamani, naombeni msinifanyie hivyo mimi. Naombeni msinifanyie hivyo mimi chini mkoa baharini. Mimi usichana wangu nimeutunza tangia niko mtoto, na mume wangu nishaandaliwa tayari. Mume wangu jini nishaandaliwa.
Sasa mkinifanyia hivi, mume wangu akinikuta usichana wangu mimi haupo, atanichinja jamani mimi, atanichinja mimi. Uwi, uwi, uwi. Jamani nenda kutolea upweru mie. Sasa aende akapokee adhabu yake anayostahili. Hili ni trailer tu. Picha lenyewe kamili linakuja. Kikaragosi wa kiume, mfuate huko huko. Wengine sisi matimbulo, midomo yetu midomo zege. Sasa ikitokea nafasi kama hii, mademu wanajilita wenyewe, inabidi mimi kikaragosi wa kiume nianze kufurahia. Ah, kulaliki. He, huyu anejiita jini mkuu barini, anaonekana ni kigoli kulikweli. Kigoli anasema hajawahi kuguswa, kula liki zake. Sasa anasemaje, huyo mme wako jini sijui mchumba wako? He, atajua ajui. Leo nitakamia show mpaka ujuto kuzaliwa. Ah, kula liki. Nguvu ya malikia aliyetukuka, nichukue haraka niende nikamuoneshe shughuli wanaume wanafanyaje. Kijana, kuna taarifa gani wakuu wetu wamekupa? Wakuu wameniambia inabidi tuende tukamuue yule mwanamke ambaye tumemfungia mule kabla mambo hayajabadilika. Kama amri imeshatoka kwa mzee Chuvinyingi na daktari Fredi, basi hakuna kupoteza muda. Wacha nikatoe roho ya yule mwanamke. Kijana, andaa vijana wako. Nataka muende mkamkamate mzee Kazimoto. Sawa mzee Chuvinyingi, lakini pesa kutosha ipo au unatuzingua tu? Kijana, hivi wenzio hawajakwambia au mimi katika kazi zangu huwa sibatishi? Ha? Sawa mzee Chuvinyingi, hii kazi tutaimaliza leo. Sawa kijana, basi nenda mkaifanye kazi yangu, na kuahidi mkiikamilisha hii kazi nitawapa donge nono ambalo hamjawahi kupata katika kazi yoyote mlioifanya katika maisha yenu. Mungu wangu, hichi ninachokiona naota au ni kweli? Huyu mwanamke yuko wapi? Mbona naona kibwengo tu pale? Huyu mwanamke ni mchawi? Chawi, mbona nausikiaga tu? Hapa bosi lazima akije nimdanganye kwamba yule mwanamke tayari tushamuua. La sivyo, hata tuelewa hata kidogo. Ah, Sarafina, bora niishi kwetu tu. Bora niishi hapa hapa kwetu. Lakini mimi kuishi na marafiki, hapana. Yaani Mariamu, rafiki yangu kipenzi, alitaka kuniua. Hapana kwa kweli. Bora niishi kwetu tu. Nani tena huyo jamani? Au ni baba huyo? Mwenyezi Mungu we, nimerudi nyumbani, lakini najua nitakuja kuteseka tu. Kama ni baba, naomba unisaidie mola wangu asinitese kama mwanzo. Karibu, mlango uko wazi. Ada, habari yako Sarafina? Osmani jamani, salama jamani, leo umenitembelea, lakini umejioje kama mimi niko hapa? Ada, usijali Sarafina, huyu ndiye aliyeniambia mimi kuwa wewe uko hapa. Ah, Osmani, kwanza asante kwa kuja. Cha pili,
Acha tu, Sarafina amerudi kwao. Haya mengine nitakwambia baadaye, tukipata siku nitakwambia, huenda utansaidia. Lakini Sarafina amerudi kwao, yupo kwao Osmani. Ada, basi sawa Madio. Ngoja mimi nimpate Sarafina, lakini nikipata siku nitakutafuta na utanieleza kila kitu. Huenda nitakusaidia. Sarafina, huyo ndiye aliniambia mimi, Mariam. Lakini Sarafina, nikuombe tu leo tutoke dina na tupate muda mzuri wa kuzungumza mambo yetu, mpenzi. Ah, Osmani, umeniita mpenzi kwa mara nyingine. Sawa, nimekubali Osmani, nitakuja. Kiukweli siamini. Yaani naona kama ndoto vile. Naona kama nilishakupoteza Osmani. Siamini. Yaani umeniita mpenzi. Sawa Osmani. Aida. Sawa Sarafina. Basi wacha mimi niondoke. Lakini baadaye saa 2 usiku tukutane pale katika baa ya Mzitumbotumbo. Kijana, niambie. Shambata, mzee Kazimoto. Mzee chupi nyingi, tumeshampata mzee Kazimoto. Lakini alikuwa msumbufu kweli kweli, na alikuwa analia kama mbwa, muda mwingine kama mbuzi. Sijui tatizo ni nini. Kwa nini yuko vile? Kijana. Haya, mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Sasa ili mradi tu umenifurahisha na kazi yako umeimaliza, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sasa wewe subilie pesa yako kwenye simu, lakini haya mengine hayakuhusu, niachie mwenyewe.